Ningependa sana kuzungumza juu ya yani mwanamke kukomaa damu yake ya mwezi, yani hedhi kufunga. Kukomaa kwa mwanamke mwanzo kuna dalili zake. Ningependa sana kuanza na umri. Umri wa mwanamke. Unajua mwanamke hataki kuambiwa ni mzee. Hataki pengine aitwe mama tu, lakini aambiwe umezeeka mutateta. Kwa hivyo mimi nataka kuzungumza dalili. Dalili ya kwanza ni miaka. Ukifika miaka pengine 45 kupanda juu, kwenda juu, basi hapo ataka mwanamke ajitayarishe kwa ukomaji ama ufungaji wa hedhi yake. Akifika miaka 50 asipoiona asende kutafuta dawa. Dalili ya pili ni kusikia joto wakati wa usiku. Wakati umekwenda kulala, hata siku hizi za baridi, wasikia mwili unafuka moto kweli kweli. Hata kama una feni wewe, wasikia bado una moto. Zinaitwa hot flashes. Dalili nyingine ya tatu ni kufunga kwa hii damu. Sasa wafunga damu, hupati pengine mwezi huu wa Julai uliopita hukupata, na August leo ni 14 pia hujapata, basi utajaribu wewe mwenyewe kujiset kwa kuwa pengine mimi ikiwa sina mimba, waweza kwenda kununua pregnancy test strip ukajitest mwenyewe, huna ujauzito, basi utasema kwa kuwa pengine ni umeingia kwenye ukomaji wa damu, yani wafunga damu yako. Dalili nyingine ni change of moods, tabia zako zabadilika. Kama ulikuwa ni mpole kidogo, baba mkali kwa watoto, kwa mume wako, halafu na kama ni mpole, basi pengine yani ni mkali, warudi nyuma, baba mpole. Unaona, it's vice versa. Halafu ni hormonal changes hizi. Hormones zako zile zilikuwa zikikuletea ile damu yako ya hedhi zimeanza kubadilika. Production imeanza kubadilika. Kwa hivyo unakuwa pia ukijiangalia sura zako, ukiweka picha zako za zamani ulipokuwa 30 years na leo umefika pengine 52, utaziona sura mbali mbali. Huu ulikuwa unanawiri, bright smiling face, kidogo umenywea, haya ni mambo lazima tuyakubali. Kitu chengine ambacho ni cha muhimu zaidi na ningependa kukizungumza ni juu ya manake uhusiano baina ya mwanamke na mume wake. Mwanamume siku zote twasema hazeeki haraka, lakini sisi wanawake twazeeka haraka. Kwa hivyo tendo la ndoa linaanza kufifia kidogo, ile hamu inapungua, na hii lazima tukubali sisi wanawake. Tusijilazimishe kwenda clinic ama kwenda chemist kununua dawa tupate hedhi, tukajilazimisha kutoa damu, la. Kwani Mwenyezi Mungu ameitaja hii damu katika Qur'an. Pengine nitoe aya, yasalunaka anil mahidhi, katika surati al-Baqara, sura ya pili katika Qur'an yetu tukufu. Yasalunaka anil mahidhi, watakuja wanawake yani kukuuliza, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya hii hedhi yao. Qul, waambie huwa adha, huo ni uchafu. Hedhi ni uchafu. Kwa hivyo isipotoka ni shida katika ule umri reproductive age, na ikitoka ndio afya yako. Lakini isipotoka baada ushapindukia miaka 40 na pengine na 6-7, basi hiyo si usitafute. Maanake utajitia ugonjwa na stress zitakuwa nyingi. Ukijitia stress utazidi kuzeeka haraka. Ule unawiri wako wa sura na mwili wako na activity zako ulizokuwa nazo, kazi zako unazifanya, zinazidi kufifia. Kweli ukikomaa kwa damu ya mwezi, nguvu pia zaanza kupotea, hata kufanya kazi. Pengine ulikuwa ukifanya kazi mchana na usiku, huchoki, wakesha warudi wafanya kazi, huchoki. Lakini as the age ikienda juu na umefika menopause, nini nguvu zapotea. Baadhi ya wanawake wakikomaa damu yao wanaongeza mwili, mwili wao unakuwa mkubwa. Na mimi nachukua fursa hii kuambia wanawake wenzangu katika hii idhaa ama katika hii TV mnaosikiliza, wanaume na wanawake, tukubalini wakati umri ukifika. Kwani tulikuwa watoto na sasa twawa watu wazima. Tukubali menopause na tutaishi very happy life and very steady life. Maanake ikiwa utajitia stress, utazidi kuzeeka. Utajitafutia na maradhi ya kukosa usingizi, na moja katika signs za menopause pengine nimesahau kuitaja ni short sleeps. Walala kidogo washtuka usiku,
kama zamani ulikuwa ukilala kama mtoto, nice, you know, sleep, sweet. Lakini ukianza menopause ile hot flashes zinakuamsha. So you have to accept that. Kwa kuwa mimi sasa nimeshazeeka na umshukuru Mwenyezi Mungu. Umeishi miaka 40, wengine wamekwenda miaka 20, wengine wameishi miezi mitatu umri wao kama watoto, na wewe umeishi miaka yote, yataka ushukuru. Na mara nyingi wanawake kama hawa wakiwa wamepata watoto washukuru zaidi. Sasa wengine huwa bado wanahitaji watoto. Ndio akawa, mimi nimeza mtoto mmoja au wawili, nataka tena watoto. Ikiwa hormones zako zimeanguka, zimekuwa chini za hedhi yako, basi ustaraji zitarekebishika. Na siwezi menopause inaweza kumshika. Inakuja kwenye umri mdogo sana. Mimi nishapata mpaka mtu ana 39 years. Yaani tumemfanyia vipimo vyote, hana shida, bali yuko kwenye menopause na amefunga damu miezi 8. Akakaa baada mwaka mmoja akaja kwangu, akapima tena, hana mimba, hana chochote, lakini yuko kwenye menopause. Kwa nini hutokea mara nyingine? Kwa sababu labda kwa kutokuzaa sana ama nini? Hiyo si sababu. Mimi ningefikiria kwa maoni yangu, nafikiria ni lifestyle. Stress zimekuwa nyingi katika maisha yetu. Twende katika muda mfupi huu wa mwaka mmoja na miezi. Tuna COVID-19, watu waishi kwenye stress. Manake mpaka maisha yamebadilika, pesa hakuna, financial status, watoto wataka kusoma, hakuna karo za shule, watoto wataka kula chakula kizuri, hawawezi kupata yale maisha ambayo yeye mama na baba wamelelewa. Kwa hivyo stress pia zina cause, ni one of the causes ya hii watu kupata menopause.